Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Serikali ya Rais wa Marekani Donald Trump imetishia kuzuia kufunguliwa kwa daraja linalounganisha Marekani na Canada. Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kuzuia kufunguliwa kwa daraja hilo ambalo linaunganisha nchi ya Marekani na Canada hadi Washington, ilipo kikamilifu kwa kila kitu kwa jirani yake huyo wa kaskazini. Daraja la kimataifa la Gordie Howe linaunganisha jimbo la Ontario nchini Canada na jimbo la Michigan nchini Marekani. Halitafunguliwa hadi Ottawa itakapoitendea Marekani kwa haki na heshima tunayostahili, Trump aliandika kupitia mtandao wa kijamii wa Truth Social. Kwa mujibu wa tovuti ya mradi huo, daraja hilo linafadhiliwa na serikali ya Canada, lakini litamilikiwa na raia wa Canada na jimbo la Michigan kwa pamoja. Haijulikani wazi ni kwa namna gani Trump anaweza kuzuia kufunguliwa kwa daraja hilo, lakini amesema mazungumzo yataanza mara moja bila kutoa maelezo. Trump aliandika, serikali ya Canada inatarajia mimi kama rais wa Marekani ni waruhusu tu kuitumia vibaya Marekani. Hili halitowezekana. Aliongeza akisema kwamba sitakubali daraja hili lifunguliwe hadi Marekani ilipo kikamilifu kwa kila kitu tulichowapa. Daraja hilo linavuka mto Detroit na linatarajiwa kufunguliwa kwa matumizi ya usafiri mapema mwaka 2026 baada ya kukamilika kwa majaribio na idhini rasmi. Ujenzi wake ulianza mwaka 2018, lakini mradi huo umekuwa chanzo cha mvutano kati ya nchi hizo mbili kwa zaidi ya muongo mmoja sasa. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Canada CBC, gharama ya ujenzi wa daraja hilo inakadiriwa kufikia dola bilioni 6.4 za Canada, sawa na paundi bilioni 3.4 za Uingereza. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo sasa yamekuwa kama kizungumkuti kwa Marekani na ulimwengu wa Magharibi ni pamoja na namna ambavyo Marekani inaitaka Canada. Ikumbukwe wakati akigombea nafasi ya urais, wakati wa kampeni zake, rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kusema kwamba Canada itakuwa ni sehemu ya jimbo la Marekani. Rais huyo wa Marekani, licha ya kwamba katika siku za hivi karibuni inadaiwa kwamba alikuwa akizungumza kwa utani, lakini alikuwa akimaanisha kwamba lazima wataichukua Canada na kuifanya iwe sehemu katika taifa la Marekani. Bado kumekuwa na kutoelewana kati ya mataifa magharibi na Marekani kwa sababu ya kile ambacho rais wa Marekani Donald Trump anakionyesha kwa ulimwengu wa magharibi kama vile kutaka kuonekana kwamba Marekani inaamua chochote inachoweza kufanya kwa lolote lile inaloweza kuona linafaa. Basi mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.